Hello guys, karibu kwenye chaneli yetu ya Oba Media Tech. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya create bootable image kutumia PowerIso. Itifaki za kuzingatia: lazima uwe na PowerIso kwenye kompyuta yako. Lazima uwe una window file kwenye kompyuta yako. Hatua ya kwanza, tunakwenda kufungua PowerIso. Baada ya kufungua PowerIso, tutasubiri baada ya sekunde 3. Tutaenda kwenye connect, continue unregistered, tutakliki. Baada ya kukliki, tutaenda kwenye tools, tutakliki. Baada ya kukliki, tutashuka mpaka kwenye create bootable USB driver, tutakliki. Baada ya kukliki, tutakliki okay. Baada ya kukliki, tutaenda kwenye tutakliki yes. Baada ya kukliki yes, itafunguka tena kama tulivyoifungua mwanzo. Tutaenda tena kwenye continue unregistered, tutakliki. Baada ya kukliki, itatuletea ubao hapa, ambapo hapa juu itakuwa inahitaji tukakliki window tulipohifadhi. Tutaenda tutakliki. Baada ya kukliki, itasoma kama kawaida hapa. Tutaenda hii sehemu ya pili hapa inaposema destination USB driver. Hapa inahitaji tunapoweka flash yetu hapa itasoma, ambapo inatakiwa kuzingatia kwamba katika USB yetu, katika flash yetu iwe empty, siwe na kitu, ambapo tunakwenda kuichomeka flash yetu. Baada ya kuichomeka flash yetu itasoma. Hakikisha katika flash unaoenda kuichomeka iendane na mzigo ambao inakwenda kubeba. Hapa baada ya hapa tunakwenda kustart. Baada ya kustart, itatuletea image, itatuletea haya maneno, tutakwenda kupiga okay. Baada ya kupiga okay, itaenda kustart. Baada ya kustart, tutakwenda kusubiria kama dakika 15 hivi, ambapo window yetu itakuwa imefanikisha ku create bootable image. Tutakwenda kusubiria baada ya dakika 15 au zaidi. Kufikia hapa tutakuwa tumemaliza ku create bootable image yetu. Tutakwenda ku click okay. Tutaenda ku close.
katika flash yetu italeta ka icon ambako kanaonesha kwamba katika flash yetu tumefanikisha kucreate bootable image yetu, ambapo unaweza kuitumia kupiga window katika kompyuta yoyote. Asante kwa kuwa nasi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante.